wananchi kwa njia ya kupata kura baadaye. Mimi naonya hawa kwamba sisi tunawaona. Na kuna wengine wanatumia pesa ya NGOs. Kudanganya NGOs kwamba wanataka kusaidia kaunti hii, kuna wanafanyia kampeni. Na tumepata na mwaka huu tutawasaka. Inji iweze kuendelea vizuri wakati hatuna ile usalama. Na nashukuru sana viongozi wa Turkana na wale wa Pokot kwa hii sehemu ya Upandei. Nashukuru pia wale wa Sebei na wale wa Pokot katika Komoro na kuendelea na ile sehemu nyingine. Nashukuru pia wale viongozi wa Trans Nzoia kwa sababu ya mambo ya Chepchoina, mambo ya Mwisho Farm, hata juzi kuna vituko vilitokea Mwisho Farm. Lakini wale wazee county commissioner na timu yake na hata wale wanasiasa wajumbe wenzangu waliingilia haraka. Na hata MCS kina wazo na wengine walikuja na wakasimamisha jambo. Haijafanyika wakati mwingine. Lakini hii ni history na naonekana Mungu anaanza kukaa pamoja na sisi. Kwa sababu ya ile upendo ambao tumeanza kuweka. 2015 county ya West Pokot kwa zile miaka zote niliweza kupata amani zaidi karibu hata mwezi 10 bila sisi kusikia watu kusosana na majirani yao. Natarajia mwaka huu wa 2016 tutaudumisha amani huo hasa katika mbaga zetu. Nataka kushukuru viongozi wote wa kaunti mbili ya Pokot na Turkana. Juzi Mheshimiwa Moroto na Lomenen na yule mwingine wa Turkana East walikuwa Dorogon na viongozi wengine wakiendelea kupalilia amani between wa Turkana na wa Pokot. Bila amani hatungekuwa tuna dance hapa tunafurahi hivi. But we are happy kwa sababu Turkana na Pokot na majirani wengine tuko na amani.